Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Vigelegele kwa Yesu. Amina, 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 amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Karibu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nawafurahia kwa kweli. Amen. Nawafurahia sana. Amen. Ni neema nyingine kubwa, si ya kawaida, ni kubwa mno. Haleluya. Amen. Kuanzisha semina kanisani, sijawahi kuanzisha, sijawahi kuandikwaga, sijawahi kufikiri. Ya neema tu. Haleluya. Ya kabla ya yote naomba ufumbe macho yako, tuombe Mungu kwa ajili ya hii semina au kwa ajili ya siku ya leo. Baba, asante kwa neema yako ambayo umeachilia katika madhabahu hii, ambao nafasi ya kipekee ni wewe, ambao una mpango wa nafsi za watu. Sio mimi bali ni wewe. Biblia inasema ulimtuma Yohana kwa ajili tu ya kazi yako tu msimamani. Maana yake si yeye ambaye anainuliwa, bali ni ile nguvu itendao kazi ndani yake. Katika nafasi ya kipekee Mungu, ni mtumishi wako tu msimamani, ukanitumie kama vile chombo. Utukufu ukakurudia wewe, mtakatifu wa watakatifu, ustahilie heshima na adama. Hata mbele ya Yohana pia alisujudu chini kifudifudi. Katika nafasi ya kipekee nafsi yangu iko chini kifudifudi, kuangalia jinsi gani Baba utakavyoziinua nafsi hizo pondeka, jinsi gani utakavyofanya mifupa ikawa na uhai tena, jinsi gani ule ambao umefanya mtu ambaye kuwa chini tu akainuka na kuendelea mambo ambayo ya kukuletea utukufu madhabahuni pako. Jina lako likatukuzwe kuanzia sasa hadi mwisho wa tamati ya semina hii, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Semana, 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 moyo wangu. Semana, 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 moyo wangu. Tuimbe pamoja, semana, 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 moyo wangu. Semana, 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 moyo wangu. Paza sauti yako zaidi. Semana, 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 moyo wangu. Semana, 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 moyo wangu. Amen. Haleluya. Siku ya leo ni siku njema sana, zidi kusema hivyo. Mungu ameachilia neema kubwa sana. Haleluya. Amen. Nafasi ya kipekee, nadhani utajifunza kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia katika nafasi ya wokovu wako, nafasi ya maisha yako ya hapa duniani, hata mwisho wa dunia utakapofika utasema hakika Mungu alisema na mimi. Haleluya. Haleluya. Amen. Somo ambalo tutakuwa nao katika semina hii ni ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho. Haleluya. Yanza jina langu unanifahamu. Jina langu ni John Emmanuel. Haleluya. Amen. Yes, mimi nakuishia hapo utambulisho. Ya ukuaji wa kiroho. Haleluya. Amen. Pengine umeshawahi kusikia neno ukuaji, na pengine ushakuwa muone wa mwalimu ambao ushafundisha kwa habari ya ukuaji wa kiroho. Haleluya. Pengine hata kwenye diary yako kuna mtu mmoja ashakuhubiri kwa habari ya ukuaji wa kiroho. Na pengine neema ya Mungu ikawa kubwa ukafundishwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya ukuaji wa kiroho. Haleluya. Maana hili sio somo geni ndani ya kanisa, na pia sio somo jipya ambao hujawahi kulisikia, na pia maneno kama matatu sio mageni kwako. Haleluya. Tutaanza na nafasi ya ukuaji. Maana ukuaji ni nini?
Kiswahili ni kizuri sana. Kuna maana tofauti ya ukuaji. Haleluya. Ila kabla ya kuendelea katika maana ya ukuaji, kuna misamiati au maneno mawili ambao pengine wewe pia umeshinda kutofautisha. Kuna neno ukuaji na maendeleo. Haleluya. Ukuaji na maendeleo. Hivi vitu viwili ni tofauti, ila vinaonekana kama vinafanana, ila kiukweli ni tofauti. Ni sawa sana mchanga na vumbi. Haleluya. Hauwezi ukawa na vumbi kama mna nini? Mchanga. Unaweza ukawa na mchanga ila hauna vumbi, tegemea na mvua imenyesha. Haleluya. Kwa maana ni maneno mawili ila yapo sehemu moja. Ukuaji na maendeleo. Haleluya. Maana ukuaji ni ongezeko kama unaandika. Maana ukuaji ni ongezeko la jambo fulani ambalo huwa ni muda kwa muda kufikia utimilifu wake. Haleluya. Ni ongezeko la jambo fulani ambalo huwa ni muda kwa muda kufikia utimilifu wake. Tarudia. Ni ongezeko la jambo fulani ambalo huwa ni muda kwa muda kufikia utimilifu wake. Haleluya. Sehemu ya pili, maana maendeleo. Maendeleo ni mabadiliko. Haleluya. Ni mabadiliko kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Ni mabadiliko kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maendeleo ni nini? Ni mabadiliko. Haleluya. Amen. Kuna ukuaji ni ongezeko. Haleluya. Maendeleo ni mabadiliko. Haleluya. Mfano mzuri ambao unaweza kutofautisha ni kwa bali ya miili yetu. Haleluya. Amen. Ni kweli unakuwa umri. Haleluya. Maana ulikuwa na miaka 0 ukawa mwaka mmoja, wa pili, mwaka wa 3, sasa hivi na miaka kama 20. Haleluya. Wengine wamezidi, wamefika miongo 40, miongo 4, 40. Haleluya. Sisi bado miongo hata 3 hujafikisha. Haleluya. Kwa nafasi ya kipekee unakuwa. Haleluya. Maana hapo hauna wakati tunasemaga umekuwa umri. Simona, umekuwa nini? Umri. Kwa maana yake ukuaji ni unaongezeka nini? Umri. Na kwa habari ya mwili wako pia kuna tabia. Haleluya. Ndio maana kuna mtu akasema umekuwa tabia mbaya. Umebadilika, maana yake umeendelea na kuwa tabia fulani. Haleluya. Kuna watu ambao wana umri mkubwa ila maendeleo ya tabia yao ni very tofauti sana. Simona, kuna watu ambao wana miaka 40 ila tabia zao hazijaendelea kiasi ambacho kinafikia ile level ya miaka 40. Si unaelewa? Simona, ndio maana hata kuna hata kwenye nafasi ya watoto kuna watu ambao mtoto wako shangaa miaka 5 ila uwezo wa akili yake bado hajafikia nini? Kile kiwango cha miaka ngapi? 5. Aweza mimi na mtoto wako na miaka 5 utashtuka kama hawezi kuongea kusema baba. Simona, utashtuka. Ila si kwamba hajakuwa, ni amekuwa. Ila tatizo ni maendeleo. Haleluya. Maana ukuaji na maendeleo ni tofauti. Unaweza ukakua ila usiwe na maendeleo. Haleluya. Ila mtu ambaye ana maendeleo maana yake pia amekuwa. Hakuna maendeleo pasipokuwa na ukuaji. Haleluya. Ukimwona mtu anaendelea maana yake anakuwa. Ila ukiona mtu anakuwa kuna mawili, pengine hajaendelea. Haleluya. Naomba kidogo hapo tofauti kidogo, naomba unielewe ili ninapoendelea huko Mungu anashiria neema zaidi. Haleluya. Haleluya. Ukuaji na maendeleo ni tofauti sana. Haleluya. Kuna watu katika napatia picha ya watoto. Mtoto na muda fulani unaenda clinic, miaka imeenda. Ila madaktari wanakuambia huyu mtoto ana afya mbovu. Simona, mtoto wako amekuwa. Haleluya. Ila daktari anakuambia hajaendelea. Maana anaangalia tabia zake zikoje. Haleluya. Atakwambia ana upungufu wa protini. Simona, ila wewe mtoto wako mbona anaona vizuri, mbona yuko vizuri, amekuwa ila maendeleo hayapo. Simona, maana ukisikia mtu anakuwa, utakuwa umangalie kuna mawili. Je, anakuwa bila maendeleo au anakuwa umri? Haleluya. Kwa maana unaweza ukaongezeka bila kuwa na kitu ambacho kipo ndani yako. Haleluya. Ndio maana hata tunataka mfano tena kwa habari ya wakulima. Haleluya. Mkulima akipanda mahindi, Simona, tunasema kwamba ule mwindi unakuwa. Haleluya. Ya nafasi ya mabadiliko au nafasi ya maendeleo ni pale atakapoona kila ambacho amekipanda kipate matunda. Simona, kwa maana kupata matunda maana anasema kwamba sijavuna. Kwa sababu gani? Maendeleo hayapo. Simona. Haleluya. Amen. Haleluya. Ukuaji na maendeleo. Haleluya.
Fungua kitabu cha Luka 2:40. Patie mtu mmoja na some. Mstari wa 40. Neno la Mungu linasema kwamba yule mtoto akakuwa, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Yule mtoto akakuwa, haleluya, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Huyu ni Yesu. Haleluya. Huo mstari tutautumia sana kwa habari ya ukuaji wa kiroho. Luka 2 mstari ule wa 40. Haleluya. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Haleluya. Sisi watoto wa nani? Wa Mungu. Ukifungua kitabu cha Isaya 64 mstari ule wa 8, naomba mtumishi wa Bwana msomee. Luka 64 mstari wa 8. Isaya 64 mstari wa 8. Kumlaza. Amen. Lakini sasa Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Haleluya. Huyu ni Isaya anasema kwamba Bwana wewe u baba yetu. Umeona? Maana yake ya baba, maana yake tu anawani watoto. Haleluya. Naomba unielewe kitu fulani. Mungu ni Mungu wote wenye mwili, ila sio baba wote wenye mwili. Naomba nielewe. Mungu ni Mungu wote wenye nini? Wenye mwili, ila sio baba wa wote wenye nini? Wenye mwili. Haleluya. Naomba nirudie tena. Mungu ni Mungu wote wenye mwili, ila sio baba wa wote wenye mwili. Simona. Hili uwe mtoto wa Mungu. Biblia kitabu cha Yohana 1:12 anasema hivi. Yohana 1:12 anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Kama uliamini nini? Jina, walioaminilo jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maana sisi sote ni watu wa Mungu. Umeona? Tunasema sisi wote tumefinyangwa na nani? Na Mungu. Ila baba anakuwa baba pale ambapo umelikiri jina nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Unapookoka maana yake umeingia nafasi ya ubaba. Maana yake Mungu kwako sio Mungu, bali ni baba yako. Haleluya. Maana yake ukiingia kwa Mungu, maana yake unamuita baba, maana yake utakuwa hali ya ukuaji. Tutakuanzia utakuita nani? Mtoto. Haleluya. Haleluya. Asa nafasi ya ukuaji roho ndio inaanzia hapo. Haleluya. Umeingia nafasi ya kumwangalia nani? Yesu. Haleluya. Yesu ndiye anasema kwamba yule mtoto akakua. Simona, manake wewe kama umeamini jina, basi ukuaje huyu Yesu Kristo hapa duniani, basi iwe kama wewe. Mtoto akanini? Akakua. Akasema kwamba akaongezeka nini? Nguvu. Haleluya. Akaongezeka nguvu. Haleluya. Biblia tena ikasema kwamba amejaa hekima. Simona, kitu cha ngapi? Cha 3. Ameongezeka nini? Hekima. Amejaa hekima na neema Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Kwa nafasi ya kipekee, natamani kidogo unielewe. Yaani tunaenda taratibu. Nadhani na muda siku 3, siku nyingi sana. Haleluya. Sasa kitu cha kipekee sana, Mungu nimekwambia kama Mungu ni Mungu wote nini? Wenye mwili. Kila baba anakuwa pale ambapo umemkiri nani? Jina la Yesu. Unapokiri jina la Yesu, Biblia inasema kwamba tunakuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Umeona? Unapokuwa watoto wa Mungu, maana yake unakuwa kwenye malezi ya baba. Haleluya. Na baba kuna mambo fulani hawezi akakufanyia kwa sababu hujakuwa. Haleluya. Wewe ni shahidi. Mtoto wako unampenda, ila kuna vitu fulani akikuomba hautampa. Kwa sababu gani? Hajakuwa. Na mambo fulani anatamani afikie. Mtoto wako hakika ukimuona akwambia mama nataka nipate mtoto, utamshangaa. Simona, maana hajakuwa kiwango cha kupata nani? Mtoto. Simona, licha kwamba hilo ombi linaweza kama ukamjibia, hiyo utamshangaa sana akiwa na mtoto. Simona, ni kwa sababu gani? Hajakuwa. Haleluya. Kwa maana ukiingia katika nafasi ya mbingu, unapomkiri jina la Yesu na kuwa mwana wa huyu Mungu. Haleluya. Basi
kuna vitu fulani takuwa ukulie ndani ya wokovu. Haleluya. Nafasi fulani kama vile kumwingilia Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba kitabu cha Yohana 3:16 Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Simona, mwana wa pekee. Huyu Yesu ni mwana wa pekee. Maana kuna watoto wengine wataingia kupitia nani? Mwana. Ambaye nani? Ni Yesu. Ambaye ni nani? Mimi na wewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo tumeingia ndani ya wokovu, si kama tunakaa hapa. Sisi ni watoto, maana itakuwa tukue kiroho. Na kukua kiroho sio kuongezeka umri, ni kuwa na maendeleo ya kiroho. Haleluya. Maana ukuaji wa kiroho, naomba uandike. Maana ukuaji wa kiroho ni hivi, nimeandika. Ukuaji wa kiroho ni ongezeko la kiroho. Simona, ni ongezeko la nini? La kiroho na maendeleo ya kiroho kufikia utimilifu wake. Ni ongezeko la kiroho na maendeleo ya kiroho kufikia utimilifu wake. Haleluya. Haleluya. Na uandike kitabu cha Yohana 14:6. 14:6 Yohana mtakatifu 14:6. Neno la Bwana nasema hivi, Yohana 14:6, neno la Bwana nasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Simona, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Kwa maana wewe utakuwa mtoto wa Mungu pale ambapo umekubali hili jina. Haleluya. Umekubali kuipokea hii njia ya Yesu Kristo. Nimekwambia njia ni namna. Njia sio barabara, ni namna anavyoenenda. Haleluya. Namna anavyoenenda mtu, hiyo ndio njia sahihi ambayo mtu anaifanya. Haleluya. Nikwambia mfano ambao natolea, kwa mfano kama nyumbu ni pale. Simona, ufanya nyumbu iko pale. Nikikuelekeza nyumbu iko pale, nimekosea, sijakupa njia. Nikakwambia nyumbu iko pale. Vitu vya kufanya na kwa una kitambulisho ambacho kitakufanya uingie kule. Unaweza kaenda sehemu sahihi ila usiingie kwa sababu hujapewa njia kamili. Haleluya. Kuna barabara na njia. Barabara itakuwa njia ukipewa maelekezo na namna kupita. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa maana yake Yesu ni njia, ni namna gani ambavyo sisi tunatakiwa mbele ya nani? Ya huyu Baba. Haleluya. Ndio Biblia inasema kwamba, naomba some ukuaji sasa wa kiroho huko hivi. Kitabu kile cha Luka hiyo, hadi tunakaa na hiyo Luka 2:40. Luka 2:40 hiyo, 2:40. Yule mtoto, Biblia inasema hivi, yule mtoto akakua. Haleluya. Kitu cha kwanza, mtoto akanini? Akakua. Haleluya. Ukuaji wa kiroho upo sehemu, andika, ukuaji wa kiroho upo sehemu 4. Haleluya. Sehemu kuu 4. Tunaanza kusema hapo. Sehemu kuu ngapi? 4. Haleluya. Sehemu kuu 4. Sehemu ya kwanza, kudumu kwenye wokovu. Kudumu kwenye wokovu. Kudumu kwenye wokovu. Sehemu ya kwanza ukuaji ni kudumu kwenye wokovu. Luka mtakatifu hiyo sura ya 40 mstari wa 40, sura ya 40 mstari wa 40, Biblia sura ya 2 mstari wa 40, Biblia inasema hivi, yule mtoto akakua. Haleluya. Namba chaandika tayari. Namba mniangalie. Haleluya. Amen. Namba mniangalie wote mbele. Hata na mimi achaje sana ambao waga tunatulia kwa kufungua karatasi. Kwa namba mniangalie. Ukiniangalia haitaondoka. Amen. Luka 2:40 inasema yule mtoto akakua. Ni Yesu. Mtoto akakua. Hajafa, akakua. Simona. Hakuishi tu, akakua. Simona. Ulipompokea Yesu, tunatarajia vitu vingapi? Viwili. Uishi na kukua. Haleluya. Kudumu kwenye wokovu watu wanafikiri ni kawaida sana. Mwingine anataka aishi ndani ya wokovu. Hilo jambo ni neema kubwa sana. Kuna watu ambao walifikisha miaka 10 wakaacha wokovu. Simona, hawajakuwa ndani ya wokovu. Haleluya. Kuna watu ambao wewe unaona kabisa kuja mtu anafungua kanisa ila baada ya muda fulani anaondoka kwenye wokovu. Licha kama ni mchungaji ila ndani ya wokovu ule ambao ni halisia amegeuka. Sema ni wachache sana. Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Mathayo anasema kwamba mimi sikuja
kuleta nini? Amani, bali nini? Upanga. Kwa maana ukiingia ndani ya hii njia ya Yesu Kristo, kuna vitu fulani ambavyo utakuwa ustahimili. Haleluya. Kuna vitu fulani ambavyo utakuwa ustahimili, ukulie. Simona, mtoto akapua. Sio hajafa Yesu. Hapana, akapua. Ile namna ya kukua, maana unakuwa. Kuna wakati ya kukua, ukiangalia mbegu inapopandwa, wanasema kwamba mbegu hii ichomoza, lazima ifanye ife. Ndio nani? Inachomoza. Na ikishachomoza kuna mawili. Kukua wale wakaidonoa hadi wewe mtu ambaye uko pale unakuwa uwekee uzio. Pengine watoto wakacheza mpira, unaona Simona, maana kukua sio kazi ndogo. Kukua sio kazi ndogo. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana. Amen. Kwa miaka ya moyo mdumu kumpigia Yesu makofi. Haleluya. Ni kazi kubwa sana. Mdumu wako kazi kubwa sana. Sawa. Sasa ni kile kipindi cha mitume. Kama wokovu ni kazi kubwa sana. Sana. Kuna mawili. Ufe kwa damu au badilishe dini. Yes. Kwa hiyo kudumu kwenye wokovu ni kazi kubwa. Na ukakua ni jambo kubwa sana. Mtoto akakua. Mungu akubariki sana. Mengine pia Mungu akubariki sana pia unapokuwa una watu ambao unawakuza pia. Pengine mtu wako, pengine mume wako. Mungu ni mwema sana. Haleluya. Hiyo ni neema, hiyo ni kazi kubwa sana. Watu wengi nasema kwamba jamani mnakulia, hapana jamaa, wewe muangalie mchungaji ndio unaelewa ila ni vitu. Haleluya. Sema kwanza ukuaji ni hivi. Haleluya. Ulipopokea wokovu ulikanao. Unaweza kupokea wakawa watoto ila wakafa. Ila mtoto wewe wa Yesu Kristo na Baba ukakua. Haleluya. Amen. Kazi kubwa, mimi nawaambia naelewa. Na muda kama unaenda kanisani na machozi. Unaenda kanisani na moyoni unaumia ila unakuwa. Kazi kubwa sana. Haleluya. Mtoto akakua. Dumu kwa. Haleluya. Biblia inasema, nadhani nishafundisha kwa baba uvumilivu. Sehemu sahihi ni uvumilivu. Vumilia. Biblia inasema kwamba watakaovumilia hadi ni mwisho ndio atakayoona ni ahadi. Haleluya. Maana yake vumilia. Kuwa. Haleluya. Biblia inasema akitaingia kinyonge. Maana yake ataingia kile ambacho kipo kidogo. Kwa hiyo ukue. Haleluya. Amina. Biblia inasema kwamba anayetaka alifuata alikane ndio msaada wake. Maana tunapoingia kwenye ulimwengu wa kumtoa Mungu wote ni kumwita Mungu Baba. Maki unajikana. Jikana kabisa. Nakwambia kule chuo mambo mengi yanaenda. Ukiona mtu anakuwa na bwana anashikamana na ni kazi kubwa sana. Baya mno. Vita ni kubwa. Maadui anakuja mbele yako hivi anasema kwamba sitaka tukupangamize. Ila Mungu ni mwema sana. Vishawishi vishawishi ni vingi sana. Sana. Yaani ni sana. Mtu akakuwa hiyo unakukwenda nataka nikupatie picha maana kukua. Ni kazi kubwa sana. Ndio maana ukipanda haoni ni afadhali kupanda ila ukikuza kitu ni faida kubwa sana. Kukua. Ni kitu kidogo ila kukua. Haleluya. Amen. Yeah. Nadhani hapo mnielewa sehemu ya kwanza ukuaji. Haleluya. Nadhani hapo wote tupo hiyo sehemu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amina. Hapo sasa ni ukuaji ila maendeleo ni mengine. Haleluya. Kuna mambo fulani sawa umekuwa na kudumu na wokovu ila kuna siri ya sababu kwamba siri za ulimwengu fulani au siri za mbinguni hautapewa si kwa sababu tu umekuwa, kuna vitu vitakuwa unavyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Huyu baba yuko hivyo. Ni kweli wewe umedumu kwenye wokovu, utapewa tu ahadi ya uzima milele. Ila kuna mambo fulani hautapewa. Haleluya. Ni kweli umechuchumilia wokovu. Sababu yako ni uzima wa milele. Ila kuna vitu ambavyo Mungu anavyo kwa watoto wake hautaweza kupata kwa sababu ya maendeleo fulani. Haleluya. Ndio kama vile kama mama na mtoto wako kuna mambo fulani hautampata kama amekuwa, utambalisha na utamlisha ila hela hautampa. Haleluya. Kwa sababu hajaendelea kiwango ambacho kumpa hela kwenye kitu cha maana. Haleluya. Kwa maana mambo fulani kwa baba huyu Mungu tunapewa nguo,
Yaani ndio tunakuwa na ile neema ya wote kwamba mvua inanyesha wabaya na wazuri. Ila kuna faida za huyu baba yetu ambaye anamiliki vitu vyote kwa sababu hatujakuwa na kuendelea kiroho. Haleluya. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo tutakuwa nao siku ya leo. Haleluya. Naomba uandike. Sehemu ya kwanza nadhani tumeelewana. Haleluya. Kudumu kwenye wokovu. Sehemu ya pili ni kuwa na nguvu. Haleluya. Na pia andika pia sehemu ya tatu kujawa na neema. Haleluya. Sehemu ya pili kuwa na nini? Na nguvu. Haleluya. Sehemu ya tatu kujawa na nini? Na neema. Haleluya. Sehemu ya 4 kujaa na hekima. Haleluya. Luka 2:40 hapa Biblia inasema kwamba yule mtoto akafanya akakua. Hakuishia kukua, Biblia inasema akaongezeka nini? Nguvu. Haleluya. Akaongezeka nini? Nguvu. Kwa katika nafasi ambayo tumempokea huyu Yesu Kristo, tumekuwa wana wa huyu baba yetu. Haleluya. Hatutaki tukue tu. Tuwe na nini? Tunaongezeka nini? Nguvu. Haleluya. Na kitu cha tatu nimesema kujaa nini? Na hekima. Biblia inasema amejaa hekima. Haleluya. Na sehemu ya 4 na mwisho Biblia inasema kama neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Vitu vingapi hivyo? 4. Kitu cha kwanza nishakuelezea. Haleluya. Kitu cha pili nadhani kitachukua muda hadi siku ya leo. Nadhani siku ya tatu, siku ya pili tutakuja kufundishana kwa habari ya jinsi gani kukua kwenye hekima, na siku ya mwisho ambao ni Jumamosi tutajifunza kwa habari ya kukua kwenye neema. Haleluya. Wangapi ambao hapo tayari kwa hii safari? Haleluya. Amen. Okay. Tunaanza na sehemu ya pili, kukua katika nguvu. Haleluya. Kukua katika nini? Nguvu. Fungua kitabu cha Kutoka 23, naomba tuishe Bwana nisomee 23:29. Kutoka 23 mstari wa 29 hadi 30. Kutoka 23 kuanzia mstari wa 29 hadi 30. Amen. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Kutoka 23. Kutoka. Sura 23. Mstari wa 29. Nasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Nchi isiwe ukiwa. Amen. Na wanyama wabaya wakaongezeka kukusumbua. Utawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye anawaambia Wanaisraeli ya kwamba sitaweza kuwatoa au watu ambao mnaenda kwenye hiyo nchi. Biblia sema nitafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka, maana utakapofanya kukua. Haleluya. Kuna mambo fulani hautaweza kuyalisi. Kuna mambo fulani katika nchi ambayo unataka uiendee hautaweza kufika. Kwa sababu gani? Hujaongezeka. Haleluya. Mungu atafanya kitu taratibu ili uongezeke. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na mambo fulani natamani Mungu akujibia haraka. Ni kwa sababu gani Mungu anakuwa anafanya kidogo kidogo? Ni kwa sababu haujaongezeka kile kimo cha kufanya haraka. Haleluya. Ndio maana hata Galatia 4 sura ya kwanza, Galatia 4 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Kwa habari ya mlisi, sura ya 4, Galatia 4 mstari wa kwanza hadi na wa pili. Lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wowote hawapo mtoto. Hawapo nani? Mtoto. Hana tofauti na mtumwa. Yaani wewe ni mtoto wa mfalme ila hauna tofauti na nani? Na mtumwa. Sababu gani? Ni mtoto. Haleluya. Kuna mambo fulani Mungu anajua wewe ni mtoto wake, ila hautakuwa tofauti na wale watu ambao hawajampokea Yesu. Kwa sababu gani? Ni mtoto. Haleluya. Kuna mambo fulani Mungu anafanyia baraka watu ambao hawajalipokea hili jina. Wasema, "Mbona kiwango kile?" Ni kwa sababu gani? Hujakuwa. Haleluya. Wewe ni mtoto. Sawa, yule ni mtumwa ila anastahili kuendesha gari lako. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto. Hauna nafasi ya kuendesha ile gari. Pengine kuna mali
chingi sana kipo kwenye benki ambapo ni baba yako anazo, hautaweza kumiliki. Sababu gani? Wewe ni mtoto. Haleluya. Maana hiki kitu ni kansa ndani ya kanisa. Yaani unakuwa nafasi unadumu kwenye wokovu, tunakuwa na haja ya uzima milele, ila kuna ule ulisi ambao Mungu anao hatupati, na Mungu anaona kama ni afadhali nipatie hawa watumwa ila sawa watoto. Kwa sababu gani? Hatujakuwa kile kiwango. Haleluya. Sometimes naingia kwa Mungu, tunamuomba Mungu, sababu gani? Atujibu na anafanya kitu kidogo kidogo, kama vile unavyosema ni kitabu cha Kutoka. Ni kwa sababu gani? Hatujaongezeka kile kiwango. Haleluya. Kwa hiyo kiu yako isiyo kwamba nisikwambie kwamba usiende kwa Mungu, nenda kwa Mungu, ila nafsi yako pia ujiangalie kwenye kioo. Je, ninafaa? Je, akili yangu imejiandaa? Je, mazingira yangu yamejiandaa kiroho kupokea hili jambo? Kama bado, Biblia inasema kwamba kila njia mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, ila Bwana uzipima roho. Anaangalia roho yako inafaa kumiliki kitu. Kuna muda fulani una baraka fulani Mungu akubarikia, ndio unakuwa kama yale ya Sulemani, kwamba unakuwa unapotea kabisa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuishia hapa chini. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto. Haleluya. Tukizungumzia kwa habari ya utoto, si kwamba tunaangalia kwamba umri. Haleluya. Uko tushatoka. Utoto kuna mambo maendeleo tuyaone. Haleluya. Kiroho Biblia inasema kwamba tutakapomuona Yesu tutafanana naye. Maana yake cha kwanza kabisa Yesu anaondoka miaka 30 ngapi hapo? 30 kama na 3. Haleluya. Maana tutakapoenda kule itakuwa miaka hiyo yote. Haleluya. Haiwezekani mtu ana miaka 100 ukamzidi Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa maana tutakuwa na kile kimo cha ujana. Haleluya. Haleluya. Amen. Okay. Naanza sehemu ya kwanza kwa habari ya nini? Ya nguvu. Kwa maana yake hizo, naomba unisikilize vizuri. Mungu amefungua mbingu. Amefungua mbingu kwa ajili yako. Kuna baraka ambazo amekuandalia. Kuna nchi ambayo utakuwa ukaiteke. Ila sababu wewe ni mtoto, baada hii somo naamini Mungu atakuachia neema, utakuwa unakuteka. Haleluya. Vitu ambavyo mtumwa wa baba anamiliki, wewe ukavimiliki, sababu utakuwa umeshakuwa. Haleluya. Maana ya nguvu. Kuna maana nyingi ambazo nimeziandika, ila na pengine wewe pia wazifahamu. Haleluya. Ila siku ya leo tuna maana 3 ambazo tutakanazo. Haleluya. Maana ya kwanza, nguvu katika mwili. Haleluya. Nguvu katika mwili. Nguvu katika mwili ni hali ya mtu kuwa na uwezo katika mwili wake wa kufanya chochote na kikaonekana. Haleluya. Ni hali ya mtu kuwa na uwezo katika mwili wake wa kufanya chochote na kuonekana. Haleluya. Ni hali ya mtu kuwa na uwezo katika mwili wake wa kufanya chochote na kikaonekana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba mtoto akaongezeka nini? Nguvu. Nguvu ya kwanza ambayo ni maana ya kwanza ni kwa maana ya nguvu za kimwili. Haleluya. Nguvu za kimwili. Haleluya. Ndio mtaandika tia. Amen. Mimi kidogo ni mwalimu, kwa napendaga mtoto muangalie ubao. Haleluya. Nguvu ya kwanza ambayo Biblia inasema kwamba akaongezeka nguvu. Haleluya. Hizi ni nguvu za kimwili. Haleluya. Nikwambie, ni kuna baraka nyingi zipo mbele yako, ila ni kwa sababu ya afya yako hauwezi kuziteka. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu pia alifanya vitu vyote katika nafasi ya ujana wake. Sababu gani? Ni muda wake wa nguvu. Biblia inasema kwamba ndaandikeni nyinyi vijana, sababu mna nini? Mna nguvu. Wewe jiulize, Yesu mbona hajazeeka miaka ya kina askofu wa miaka 50 ndo akaanza kufanya huduma? Ila mbona amekaa katika hii miaka yake ya ujanani? Kwa sababu gani? Hapo ndipo kwenye nguvu. Haleluya. Nguvu, unahitaji nguvu za kimwili kuteka baraka zingine. Haleluya. Afya yako. Haleluya. Ni kweli Mungu anapona. Ni kweli Mungu anafufua. Ila afya yako pia uijali. Haleluya. Ni mambo fulani utakuwa usiyafanye kwa sababu gani? Ya afya yako. Haleluya. Yaani ipende afya yako bwana. Ipende. Haleluya. Ni kweli tusiogope kufa. Haleluya. Kuna mambo fulani kwa nikwambie, kuna mambo fulani hautaweza kufanya kwa sababu gani? Ya afya yako. Si kwamba Mungu hajakuandikia ufanye, ila sababu ya afya yako iko chini. Haleluya. Kwa mfano, kama wewe umeandikwa uwe mchezaji mpira, simona, ila kama hauna uwezo wa kukimbia hata uwanja hatua mpira mara 2, basi hauna uwezo tena. Haleluya. Si kwa sababu hujaahidiwa, hapana, kwa sababu ya nini? Ya afya yako.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu hata yeye pia alikuwa anakula vizuri. Kabla ya kufunga tumeona kama alifunga siku 40 tu. Sehemu nyingine amefunga tena. Zaidi tu anaalikwa tu kwenye misosi na zaka. Anakula. Haleluya. Anaalikwa nenda kula. Haleluya. Anaalika na pia wanafunzi wake anambia nyie nendeni. Bila sema kama chakula ambacho kimefishwa hakitawazuru. Anaambia nyie kuleni yani. Kula. Haleluya. Funga unafunga. Haleluya. Ila nafasi ya afya yako unaitakiwa uijali sana. Afya yako. Afya yako. Ndio maana kuna masomo mengi nadhani hata kule wa Sabato wameendelea sana nafasi ya afya. Yaani wana muda hapa kabisa kudiscuss masuala ya afya. Afya ya mwili wako, afya. Yaani ndio kuna mambo fulani unashinda kufikiria kwa sababu una njaa, sababu hujala chakula kizuri. Wewe wiki nzima hujakula mboga za majani, kweli? Sawa. Sawa, ila Mungu kweli anaponya, ila unamjaribu. Bila sawa usimjaribu na Mungu wako. Haleluya. Kula chakula mlo sahihi. Haleluya. Haleluya. Habari ya Elia alikuwa nabii, ila Mungu akamletea kunguru. Kula uende. Alimwambia kula neno, kula mikate. Haleluya. Wengine wao watatafsiri kama ni mkate ni neno la Mungu. Hiyo ilikuwa mikate imeletwa na kunguru. Elia hajafungua Biblia, akakaa na akala. Na akala na maji. Sio neno, akaa na kunywa. Haleluya. Bwana sana. Naomba mnyenyekee. Siko laoni sana. Ila nakwambia kula. Nguvu za mwili zinahitajika. Kuna baraka nyingine hutaziteka. Mungu mwingine amekuandikia kama ukifikisha. Hebu jiulize kama Ibrahim kama ameandikwa kwamba atakuwa mtoto baba wa mataifa, si ndio? Ila mtoto amesha miaka ngapi? 90. Si ndio? Hebu jiulize angekuwa anakula vyoga akifikisha miaka 90. Sana iko sawa. Sio haleluya. Kwa baraka zingine pengine umeandikiwa kama wewe mama miaka 70 ukifikisha, baraka zinafunguliwa kwa baba wa mataifa. Sawa. Asa akili kwa Biblia inasema kwamba ile Ibrahim alikuwa na mifugo, alikuwa amelima. Ile sio kulima na uza na kula. Hata malaika walipokuja kila mmoja alikuwa hana hela, anamwambia jamani na nitakula, nitakula. Kuna wewe chakula unakipenda nini? Haleluya. Haleluya. Yes. Jali afya yako. Na baraka nyingine hazitakuja, kweli hazitakuja. Kwa sababu ya afya. Afya. Haleluya. Jali afya yako. Mama nani? Jali afya yako. Haleluya. Jali. Mama mmoja achukua tunda, mama mmoja omba embe kula. Yaani mwezi utazikuna na kata ya kula matunda. Haleluya. Unakuwa na budget za ajabu hizi. Tunda la shilingi 100 kweli. Kweli Mungu na baraka ila kula. Haleluya. Haleluya. Kula soma kula kwa afya. Haleluya. Miaka 90 ndio utakuwa baba wa taifa, utakuwa mama wa taifa. Wewe mwili ukifika, sakwani umechoka. Haleluya. Kuna wale ambao pengine ulifika miaka yako 80, Mungu anataka kwamba ufike miaka 80, uone mtoto wako atakapoendesha magari. Hasa miaka 80 hujafikisha. Kwa sababu gani? Wanakupima madaktari akosea kwamba unauma ugonjwa fulani kwa sababu gani? Wala kuforce kula za matunda ambayo hujawahi kula ujanani. Kula maembe, kula maembe. Ikifika miaka 80 unaondoka, sio Mungu mimi na ndani ni wao mpate kulitimiza. Ile miaka 80 wote ifikisha sasa, hii kazi ni ndogo hiyo, kula tu. Haleluya. Kuna vitu vingine vinatakia ndani ya kanisa. Haleluya. Kuna baraka zingine ambazo Mungu ameziandikia hao wengine ambao mataifa wanazipokea sababu gani? Ya afya ni sawa. Ndio maana naomba ufungue kitabu cha Methali 20:29. Biblia inasema kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao. Yes, nadhani nipatia ni usoma huo mstari. Methali 20:29. Haleluya. Na Yohana 9:4. Yohana 9:4. Haleluya. Na Mhubiri 12:1. Haleluya. Nadhani hiyo sehemu ya kwanza ya nguvu tumeelewa. Haleluya. Haleluya. Yaani
Yaani sehemu ya ujana watu wengine wafikia ni miaka. Hapana, ujana ni kwamba una uwezo wa kutumikisha miili yako. Haleluya. Kwa nini nikwambie tasmia ya ukuaji ambapo unapoelekea. Haleluya. Miaka ya zamani ya kina Ibrahim, ukifikisha miaka 70 maana wewe ni kijana kabisa. Kama miaka 34 sasa hivi. Kwa nini miaka inapoenda inapungua? Kama kuna muda fulani utafika mzee atahesabiwa kama miaka 30. Small. Maana ujana sio miaka, ujana ni afya. Haleluya. Wewe ni shahidi. Kuna watu ambao miaka 80 ile unamuona, nadhani kuna mzee safari watu anajulikana mzee Mareko. Yaani mzee kabisa ana movie. Anakimbia hivi. Haleluya. Ila kijana hawezi kukimbia, wewe mzee sana. Haleluya. Yaani maana kijana unakuwa na uwezo wa mwili wako. Unaweza kufanya jambo lolote kwa kutumia mwili wako. Kama unaweza kuchuchumaa hivi na kuruka hivi, wewe ni kijana. Haleluya. Muda fulani unaweza kufanya kulima, wewe ni kijana. Yaani wewe ni kijana. Mimi si nyingi, mimi akili wangu hata mimi uzee wangu labda nikiwa kabla uzee wangu. Ninapoonaga mimi, yaani haleluya. Yaani uzee sio miaka, hapana. Haleluya. Uzee ni afya yako. Umezeeka maana yake miili yako imezeeka. Haleluya. So kama umezeeka miaka, mwili wako umezeeka, hauwezi. Kwa maana unaweza kuwa miaka 40 ukawa mzee. Sababu gani? Mwili wako hauwezi. Haleluya. Kwa hiyo una baraka zingine ambazo zipo ndani ya nini? Ya afya, ya nguvu ya mwili wako. Utakuwa uongezeke kwenye nafasi ya nini? Ya nguvu ya mwili wako. Nafasi ya pekee. Hii sitakuombea, nitakuambia uende ukae. Ukafanye mazoezi. Haleluya. Sitakuita madhabahuni kuombea. Haleluya. Fanya mazoezi, kula vizuri. Haleluya. Cheki afya yako vizuri. Usiogope kwenda hospitalini, cheki kitu gani kimepungukiwa, maji yamepungukiwa. Hayo shangaa, bomba lipo. Hiyo ndoo ita 20 inakaa mwezi. Haleluya. Kweli. Ndio kula hapa inaita tu jagi. Ndio tena aliishi na yatumia kumlaiwa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kunywa maji pia. Okay, nguvu ya pili. Hapa tutazungumza pia nguvu katika mali. Haleluya. Kuna baraka fulani hatutazipata kwa sababu gani? Hatujaongezeka kwenye kiwango cha mali. Nguvu katika mali, bracket fedha. Wengine lugha nasema pesa. Haleluya. Nguvu katika mali au pesa. Haleluya. Kama unaandika andika hivi. Maana hii nguvu maana hivi ni hali ya mtu kuwa na uwezo wa kufanya lolote kwa mali zake. Mbona nirudie? Ni hali ya mtu kuwa na uwezo wa kufanya lolote kwa mali zake. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba mtumishi wa Bwana afungie kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 16. Mwanzo 26 12 hadi 16. Mwanzo 26 12 na 16. 12 hadi 16. Amen. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Amen. Na mtu huyu akawa mkuu. Akazidi kustawi. Hata akawa mkuu sana. Amen. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Amen. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa na baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Haleluya. Sasa kuna sisi tunapenda sabia sababu kwamba Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana. So nguvu sana kuliko sisi. Haleluya. Una nguvu sana kuliko sisi. Naomba unielewa. Una nguvu sana kuliko nani? Sisi. Rudia tena. Una nguvu sana kuliko sisi. Alikuwa na nguvu sana kuliko hao kina Abimeleki. Kama wewe ni mtafiti sasa. Nguvu gani basi? Ni nguvu ya mali. 14 Biblia inasema hivi hapo 14.
Anasema akawa na mali ya kondoo. Haleluya. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hawa Wafilisti wakamshudu. Haleluya. Nguvu ambayo ipo nyingine ni nguvu ya mali. Haleluya. Huyu Isaka alikuwa na mali kiasi nyingi sana, hadi ile nchi wakasema naomba utoke kwetu. Kwa sababu gani? Una nguvu. So nguvu anakuwa anajifua, hapana. Ndani ya mfuko kulikuwa na mali. Haleluya. Ndani ya nyumba zake kulikuwa kuna fahari. Haleluya. Kuna mambo fulani naomba nikwambie, kuna nguvu fulani duniani ambayo watu wengi hatuifahamu, na pengine tunaifahamu ila hatujui kuitafuta, ni nguvu ya mali. Haleluya. Hapa tunakulia, tunaongezeka. Haleluya. Biblia inasema kama sisi tunakuwa watoto, maana nafasi pekee tunaongezeka katika Yesu. Kuna mambo fulani ambayo tutakuja kupigia magoti, ila majibu yake wewe unajua na mbingu zinajua kwamba majibu yake ni fedha. Hiki kitu hiki hai ni hela. Haleluya. Sawa, Mungu tafanya ya naomba. Haleluya. Kuna mambo fulani tunaomba Mungu ila unajua jibu ni nini? Ni hela. Mbingu mwenyewe inajua. Kitabu cha Mhubiri 10:19. Mhubiri 10:19. Naomba wewe ufungue, unawekea alama. Haleluya. Kama una simu yako ipige rangi yoyote. Kama una Biblia yako piga mstari huo, iko kitabu 10:19. Kuna siku utaikumbuka kwenye maombi yako. Haleluya. 10:19. Amen. Kalamu hufanya kwa ajili ya kicheko. Na divai huyafurahisha maisha. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Hebu rudia tena. Hiyo na fedha. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Amen. Rudia tena. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Ya Mhubiri 10:19. Fika hapo, pigia mstari. Haleluya. Haleluya. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Haleluya. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kuna mambo fulani ni kweli unayaomba ila jawabu Mungu ashakwambia ni fedha. Haleluya. Kuna mambo fulani utayaomba ila Mungu na Biblia imekuandikia ni fedha. Haleluya. Fedha ni jawabu la mambo yote. Wewe kumpatia habari ya huyu Yesu Kristo, hakuwa maskini kiasi hicho. Hapana. Ni kweli Biblia inasema kama amekufa maskini sifanye nini? Matajiri. Ila kiukweli hata ule maskini wa Yesu sisi pia tunafikia. Haleluya. Wewe jiulize, mtoto amezaliwa, Biblia inasema kama dhahabu manemane zikaja. Mtoto kazaliwa. Watu wanakuja wa majusi wanaenda pale. Majusi maana kama wa China, maana wa China wanakuja wameweka mali nyingi. Haleluya. Hivyo mtoto kwa ukuaji wake wote Biblia inasema akaongezeka. Maana alipo anzishwa pale zile mali zikaongezeka. Haleluya. So akadumu pale akaongezeka. Ndio maana hata kwenye kikosi chake cha wanafunzi kulikuwa kuna Yuda ambaye alikuwa kusanya hela. Tunza hazina. Hasa tunza nini? Anatunza hela. So maombi. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo fulani kweli Mungu kuna mambo fulani kweli Mungu ni kweli Biblia imesha mambo mengi ya roho kama tu mikate inakuwa mingi, ila kuna mambo fulani Mungu alitoa hela zake kufanya kitu kionekane. Haleluya. Alitoa nini? Hela zake. Tunza hazina yake, kuna hela kwa azitoa. Haleluya. Biblia inasema kama kwa baba mavazi yake, pengine pia naye alikuwa anavaa, maana alikuwa ananunua. Haleluya. Maana wewe Bwana sana. Kuna mambo fulani unahitaji hela. Haleluya. Nguvu ya hela. Ni kweli wewe umekuwa na kudumu kwenye wokovu, ila Baba anakuhitaji ukue kwenye nguvu ya mali. Kuna kiwango kwenda kwa ufikie kama hiki cha Isaka. Toka wewe. Haleluya. Maana una nguvu kuliko sisi. Kwa sababu gani? Ya mali. Haleluya. Hiki kitu ni kitu ambacho kinaumiza sana ndani ya kanisa na pia ndani ya maisha yetu. Hata Tanzania, hizo jambo la kanisa ni Tanzania nzima. Haleluya. Rais anaingia, huyu anasema huyu amekaa sana. Amekuja mama. Haleluya. Mnamwambia kitu andi. Haleluya. Yaani hii sio jambo la kwako. Yaani jambo la dunia nzima. Yaani sio dunia, yaani ni Tanzania tu. Haleluya. Yaani shida ni Tanzania. Yaani ni jambo sio kwamba usijione kwamba bora mimi jioni unapohubiri yani naumia sana. Mimi pia naumia sababu ni jambo la Tanzania nzima. Haleluya. Na muda fulani najua kwani kuonesha kitu kupatia picha halisi. Tunapoenda kule chuo, si kama tunaenda hela, pia sisi tunakopesha. Yaani wakati kiaga sana. Haleluya.
Yaani serikali inaangalia mfumo yaani kwamba tukusaidie maana wewe hujiwezi. Haleluya. Tunakukopesha. Unapokopesha, unapopokea mshahara wako, unasilimia inakatwa. Maana tena utakuwa unazunguka kwenye swali la maskini na wewe pia. Na wewe ukifika muda wa kupeleka mtoto wako chuo, kakope mwanangu, omba. Haleluya. Ni kansa hii. Haleluya. Ni kansa kubwa sana. Na hii na mimi pia ndio sisi ngao kwambia kwa mimi pia nafuatilia sana miaka nao kuja. Yaani ukiona na gari maana yake nishapata funguo ya umasi. Yaani nishajua jia kutokea maskini hivi. Unifuate nikwambie. Haleluya. Ni kweli mimi sasa nikakopesha kitu kabla ya uchumi, kitu ambacho mimi sina. Nitamwambia kuwa na biashara wakati niko ngai kijana na kopa mimi pia kwenye chuo nitakudanganya. Haleluya. Nikamwambia nikamwambia anzisha biashara, nitakudanganya. Sina biashara pia. Haleluya. Mafanya biashara ya mchicha pale. Hey. Mungu ni shuhuda. Kweli zinakuja ila zinaondoka. Chinese pale wao wanatengeneza. Haleluya. Kweli zilikuwa zinakuja ila at any situation zinaondoka. Haleluya. Kuna vitu fulani kwa ukulie. Kwenye nafasi ya ukuaji kuna ile natoa mfano wa kupanda kitu. Unapopanda kitu kinapochomoza ili kidumu na kikue kwa kuwekea mbolea. Kuna vitu fulani kwa uweke. Sasa jiulize ulipopokea ile ya kwanza, ulipochomoza, ulifanya kitu gani hadi ukafanya kukua? Haleluya. Kama hujafanya kwa kitu na bado uko pale na bado unarudi chini kwa sababu kuna kitu cha kiongeza. Haleluya. Ndio maana hao matajiri wakinamuona na kinani, kwa nini hawaishi hapo? Kila siku wao wanaongezea kwa sababu gani? Kila siku na kila wakati wanatafuta vitu vya kuongeza ndani ya maisha yao. Haleluya. Katika hali fulani ukiwa na hela, kwa nikwambie, ukiwa na hela nyingi sio utajiri. Kuna watu ambao walikuwa na hela nyingi wakafilisika kiwango cha chini. Kwa bali Donald Trump, unafahamu rais wa USA, Donald Trump, wanasema kwamba ameandika kitabu kwa bali ya mambo ya utajiri huo. Yeye pia alifilisika kiwango cha aina kufilisika kwa ile nyumba akaondoka kabisa akafukuzwa. Umeona? Ikabidi akaenda kwa ndugu yake. Wanasema kwamba akaenda kukopa. Umeona? Alipokopa pale Biblia wakapata mpaka Biblia inasema kile kikalia kwamba akaongeza hela zaidi ya mara 10 alizokuwa nazo mwanzo. Umeona? Kwa maana yake kuwa na hela sasa hivi si kwamba wewe kama unielewe. Kuwa na hela nyingi si kwamba wewe ni tajiri. Unaweza kuwa na hela nyingi hata kwa sababu ya miezi miwili. Si umeelewa? Ndio unapata kingine. Yaani kuna watu ambao wanaanza kuwa na hela. Ila miezi fulani inakuja inapotea. Umaskini unamuita. Haleluya. Naomba utolee. Kama unaona hapa huna hela, basi una neema kubwa. Tafuta kitu ambacho kitakutunzia hela yako. Haleluya. Ni kweli ambapo tunaona watu tunazunguka sio sababu hatuna hela mkononi, tuna hela ila hazitumu. Haleluya. Kuna watu ambao kuishi kwenye nyumba kubwa, hizo ni fahari. Wanasema kwamba tutakuja kuzika kwenye nyumba tu ya triangle. Papa. Wale zikutishe. Simona. Zikutishe. Haleluya. Kitu ambacho kitakukutisha na ambacho kina after shetani anakiafter. Ndio maana shetani anataka kukupatia magari, nyumba, hiyo watu unapatia utajiri ndio hiyo, nyumba, siku nini? Hapana. Utajiri ni kuwa na uwezo wa kukizi kile ambacho unakitaka. Simona, nakwambia hapa si nguvu ya mali, kwa naomba nirudie. Kuwa na uwezo kutumia mali yako, naomba nirudie. Nguvu ya mali ni hali ya mtu kuwa na uwezo kufanya lolote kwa mali zake. Kile ambacho anakitaka lolote. Kwa nini? Kwa mali zake. Kama unaweza kama sasa umaskini unakuja pale ambapo unataka kufanya kitu unashindwa. Hapo umaskini. Haleluya. Haleluya. Kuanzia hapo, kwa nini nashinda hiki kitu? Tafuta maarifa. Kitu gani ukiongeza? Haleluya. Kali muda unapoongezeka, ndio nasema utaongezeka. Ndio nasema ataongezeka nguvu. Haleluya. Kwa maana kuna nguvu fulani utakao uongezeke taratibu. Nikupe zoezi, fanya hivi. Kila mtu anakishindwa, tafutie kwa nini nashindwa. Hapo taratibu. Nashindwa kusababisha biashara kubwa, anzia hapo. Taratibu. Baada ya miaka 5. Sasa hii bwana. Hata umetoka kwa sababu gani? Umejijua jinsi gani kukizi mahitaji yako kutumia mali. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Yes. Kuna tajiri mwingine so ni rais maskini duniani. Anasema kwamba sifa yake anasema kwamba utajiri ni kuwa na uwezo kukiza ambacho tunakiweza na ambacho tunakitaka.
Yaani anaishi nyumba ya kawaida, ni rahisi kabisa. Hana magari. Sasa mimi shida yangu ya magari ya nini? Mimi sina shida kutembea. Watakuja wenyewe. Yaani hata ila wao wanasema kama huyu ni maskini, ila kwake ni utajiri. Haleluya. Kwa hiyo anzia hapo. Kila mtu akitaka kufanya, ukifanikiwa kutumia nini? Mungu atakusaidia. Amen. Mungu atakwambia ndakupe mali za nini? Yaani unajua kama Mungu anapokupatia utajiri, kisha watu watakuja kwanza kukupatia magari. Unajua kuendesha hilo gari, tatizo gani na leo utapatia hilo gari. Mungu anataka kimya. Ndio kia na hilo wazo kufanya Mungu, nina shida mtoto wangu kwenda shuleni. Mungu atakupatia jibu. Twende sasa mwanangu. Fanya kitu. Hela hizi hapa. Kweli Mungu anafanya. Hivyo mdogo. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu. Katika baya uchumi wangu, mimi pia uchumi jamani. Haleluya. Ni kweli tunakopa serikali pia nini? Na uchumi wangu. Haleluya. Kitu ambacho mimi nikifanya ni kukuza thamani yako. Haleluya. My value. Haleluya. Mimi thamani yangu imekuwa kiwango ambacho kuna mtu anakulipa wewe kwa mwezi. So mtu chuo kinakulipa. Haleluya. Nini? Uongozi. Uongozi watu wake. Haleluya. Kwa maana anzia kuna vitu vingi. Fanya cha kwanza, fanya kila kitu unataka kufanya, anzia kutafuta pale mali. Mungu anakusaidia maarifa na anakusaidia kufanya hivyo. Sema pili, tafuta thamani ambayo unaweza kuwapa watu. Hela inakuja pale ambapo kitu kina thamani. Ndio maana unapoenda dukani unanunua thamani. Haununui, yaani hela yako kutoka mfukoni kwa kile ambacho unakithamini. Sio umeelewa? Hasa hii hela nyingine ndio maana kwa watolee watu kile ambacho kina thamani. Haleluya. Kwa hiyo katika nafasi ya pekee pengine vitu vingi vya thamani ambavyo kuuza bidhaa nini, ila kwangu mimi siende nikakuficha kitu kikopata uchumi, ila mmoja najua kuna yeye kumulikia kwa hii njia ndio hii. Haleluya. Kwa hiyo njia ni hii mafaa, njia ndakulikia toshi. Mimi pia tunaenda. Haleluya. Kwa nafasi ya pekee ile thamani yako. Haleluya. Ni nafasi ya pekee ni pia anapatia mambo ya uongozi. Sema kwa kiongozi fulani, Mungu anakusaidia. Haleluya. Katika nafasi ya pekee kwangu kwambia kweli, mshahara wangu ambao nalipa vipi. Na ngazi labda mbili. Kuna katibu wa afya ya chakula na pia ni general siara. Umeona? Kwa maana yake unaenda kusaini sikuzia kweli kula hela ovyo. Sikuwahi kufikiria. Unaenda kwa kuongoza tu watu tunapewa 45 kwa mwezi. Jumlisha na 23 kwa mwezi. 68. Fungu la 10 shilingi ngapi? Unaitoa, tunaendelea. Haleluya. Nafasi ya pekee Mungu alikuwa ni mwema. Kwa sababu gani? Si kwamba thamani yako. Ukishakuza thamani yako, hasa salao unajikuta umekuwa mkubwa sana. Kiwango ambacho hata magari pia wao kamiliki. Haleluya. Mimi pia nafasi ya ngozi nafuatilia sana, pengine labda wao sitaki kuchagulia, nataka tu kuteuliwa. Ndio nifanye na kusamini kwa sehemu fulani. Ndio naofanya hivyo. Haleluya. Sio kaniona nivaa. Haleluya. Kwa hiyo napenda kuteuliwa. Amen. Umeacha thamani, kuteuliwa maana yake mtu anakuamini katika thamani yako ulionayo. Kwa hiyo mama fulani na kuomba kuuza thamani yako. Haleluya. Yaani kuna kile ambacho unakifanya biashara yako labda ya mboga, biashara ikuze thamani yako. Mtu anapoenda pale, pengine akwambia mama nani, ninachukua mboga basi, chukua hii kila mwezi basi uje nitakuwa nakuachia hela yangu ya mboga hii. Yaani maana kashakukia nini? Haleluya. Maana ushajua cha mtu fulani kwa msimu yangu. Mtu fulani, yaani ushakuza nini thamani yako. Haleluya. Ndio unaishia. Nguvu ya mwisho. Nguvu katika roho. Haleluya. Nguvu katika roho. Hii ni nguvu kubwa sana. Sana kuliko hizo mbili ambazo tumejisoma. Haleluya. Ni kweli zina muhimu ila hii ni nguvu kubwa kuliko zote. Nguvu katika nini? Roho. Haleluya. Wewe ushakujiuliza mchai kwa nini anaishi kwenye nyumba kidogo ila pembeni yake unakuja kupaka watu kwenye magari makubwa? Ushakujiuliza? Ni kweli ni nyumba ndogo ila pembeni yake kuna magari makubwa yanakuja pale. Na akija pale kwenye ile kikapu chake anawekewa mamilioni. Ushakujiuliza kwa nini? Ni kweli nyumba kidogo ila ana hela. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Ameelewa nguvu hii ya roho. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya roho. Ni hali kama unaandika, ni hali ya mtu kuwa na uwezo katika roho kufanya roho kuwa ya mwilini.
Ni hali ya mtu kuwa na uwezo katika roho, kuyafanya rohoni kuwa ya mwilini. Haleluya. Kitu cha kuandika pia hapo, na mtu ambaye ana nguvu za rohoni ni lazima nguvu zote zitakuwa zake. Haleluya. Haleluya. Mtu yoyote ambaye ana nguvu ya kwanza ni hali ya mtu kuwa na uwezo katika roho kufanya ya rohoni kuwa ya mwilini. Ya rohoni kuwa ya mwilini. Ule uwezo wa kutoa ya rohoni yakaonekanika mwilini. Basi wewe una nguvu za kiroho. Haleluya. Na mtu ambaye ana nguvu za kiroho ni yule ambaye ni lazima nguvu zote zitakuwa zake, hizi mbili ambazo zimezitaja. Nguvu ya mwili na nguvu pia nini? Ya mali. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 18. Naomba nisome na muda wangu umeishia. 4:18. Wakorinto wa pili 4:18. Naomba nisome. Tusiviangalie vinavyoonekana. Haleluya. Maana yake hapo mali nini hivyo afya, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Hivi sasa ndio nini? Vya rohoni. Bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Umeona? Kufuli imefungwa hapa. Vile ambavyo vinaonekana ndio hao sasa, majumba sijui nini, ni vya nini? Vya muda tu. Haleluya. Biblia inasema bali visivyoonekana ni vya nini? Ni vya milele. Haleluya. Ndio maana nguvu ya roho ni nguvu kubwa kuliko zote. Hizi zote, afya kuna muda utakufa, mali kuna muda pia utaziacha, ila nguvu za rohoni utaenda nazo pia huko mbele. Haleluya. Haleluya. Na kinachopenda nguvu za rohoni ukiwa nazo Yesu, haleluya, alikuwa na nguvu kiasi kikubwa sana ambacho cha kuwafanya wale wamletee manemane. Biblia inasema kama nyota ing'aa kule. Maana alikuwa na nguvu kubwa, maana yake ni mwana wa Mungu, maana yake ulimwengu wa kiroho wote ulikuwa chini yake. Haleluya. Kwa maana nafasi ya kipekee zile mali zikamfuata. Mshakujiuliza kwa habari ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa anakula nzige, ni kweli afya yake ilikuwa na changamoto. Anakula nini? Haleluya, mavazi yake haeleweki. Haleluya. Ila Yesu akamwambia hapana mtu aliyetokea mkuu kama huyu Yohana Mbatizaji. Yule Sulemani je, alikuwa na mali nyingi? Ila Mungu akamwambia hapana aliyetokea mkuu, maana yake mwenye nguvu kama nani? Yohana Mbatizaji. Haleluya. Maki jamaa alikuwa na nguvu la roho. Tunasema kama lugha ya Kiswahili nzuri, ni jitu la roho. Haleluya. Ni kweli afya haijali mali. Nguvu hata anavaa nini? Biblia inasema kama nini zile? Yaani mavazi yake alikuwa anavaa tu kawaida. Yaani sio kama kifalme, kawaida. Tena akae kwenye nyumba za nyikani. Simona. Biblia inasema kama watu wanaenda kumfuata huko. Sababu gani? Nguvu za kiroho. Haleluya. Kuna watu ambao wana nguvu za kiroho kiasi ambacho hata hela zinamfuata. Haleluya. Yaani mtu hivi shaka kutokea, mimi shaka kunitokea mara mbili, yani sehemu mbili. Kula advance. Nimetokea kama nimetoka mlimani, sina hela ya kula kwa kweli. Toka mlimani nikaomba. Jioni sasa nimerudi sana mlimani, kurudi hivi. Nataka niondoke sasa, nataka niende nikakope. Haleluya. Nafasi ya pekee nafika tu hivi. Mguu nakuta 5,000. Haleluya. 5,000 muda advance ni hela kubwa sana. Haleluya. 1,500 maana ni maandazi na juice na baki na change sadaka. Yaani hela kubwa sana. Kwa vile pekee sikutishe. Ila kama ni kubwa sana. 5,000 nikaichukua. Haleluya. Nafasi ya pekee hiyo. Nafasi pekee kuna kiwango fulani cha roho ambacho nafikia mtu amjui au mfahamu. Yeye anakuja kumwambia John, kuna kiasi akamwambia bwana asifiwe mimi. Akunja mkono. Wewe leo kuna nini? Unakuja kufanya hivi nyekundu. Wasai. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Unataka kumwangalia hivi. Nimemfanyia nini huyu? Haleluya. Niko kiwango ni kikubwa sana. Haleluya. Kuna muda fulani Mungu akaniambia John, wewe usangae kwa habari ya mali na fedha. Wewe kuwa rohoni na nguvu. Mungu nitakuletea. Biblia inasema kwamba nitakuinulia watu, maana una nguvu za rohoni kubwa. Haleluya. Wewe ujiulize na Moses Scroller, jinsi gani walivyo. Walikuwa very giant, small, ila
kule galani kwao hapakosi kitu. Kwa sababu gani? Dini rohoni wana kazi kubwa sana. Kama wewe umeshinda nafasi ya afya, umeshinda nafasi ya mwili, basi ile basi ushinde. Haleluya. Usishinde. Usishinde. Sasa kanisani ni kweli wewe afya upo, mali hatupo, rohoni haupo, haufungi. Sasa kile kiwango cha shikatala mandeli. Mungu akusaidie. Tunacheka ila this is truth. Haleluya. Wewe ngangana. Ile jitu napenda sana Yohana Mbatizaji. Biblia inaonyesha kwamba hajawahi kufufua mtu. Hivi moja Mate amemfumbua mtu macho. Jamaa alikuwa anafunga nzige, asali, baadhi anatandika, rohoni tunaenda. Ila watu mnakuja kwangu. Kwa sababu gani? Rohoni. Amen. Kwa kiwango tamani niwe nacho. Haleluya. Utafungua kanisa sehemu fulani ila watu hatakuja sababu gani? Rohoni. Yaani teka rohoni. Haleluya. Kuna muda fulani imetokea chuoni. Iko kitu ni kweli kabisa. Naye pia nishashuhudia kwa bali ya chakula kule napewa. Ni rohoni. Ni rohoni. Kuna muda fulani niliomba kabisa, Mungu nisaidie. Mungu ni mwema. Na kwa kiongozi na unapata share yako ya kila siku umwachagua. Haleluya. Biblia inasema Mungu ni mwema, anikumbusha. Luka mtakatifu 12:61. Biblia inasema hivi, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtao nini? Ongezewa. 12:61. Haleluya. Kama umeshindwa kutafuta hayo mengine, basi tafuta nini? Ufalme wa Mungu. Haleluya. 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 Amen. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Haleluya. Utanini? Ongezewa. Tutanini? Ongezewa. Muda wangu unaniishia, naomba niendelee haraka. Haleluya. Ndio maana Yohana 11:12 kwa baada ya Yohana Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Na wenye nguvu watauteka. Haleluya. Nguvu ambayo anazungumzia ni hiyo Yohana Mbatizaji. Nguvu za nini? Za rohoni. Haleluya. Kuna kuingia galani mwa Mungu na pia kuna kuteka. Ukijua umeelewa? Watu wengine tutaingia mbinguni hali hatutateka. Si mnaelewa? Naomba nirudie. Biblia inasema hivi, nao wenye nguvu watauteka. Haleluya. Watauteka. Tutaingia mbinguni ila hautateka. Kuna vitu vile make vipo huko. Haleluya. Kwa hiyo nafasi ya kipekee na kusii mtumishi wa Bwana, jijenge nafasi ya rohoni. Kuwa mtu mwenye nguvu rohoni. Haleluya. Kuna muda fulani uko na nguvu za rohoni hata biani kuna watu ambao wewe nani huyu Elia anamwambia yule mwanamke wewe kwa bali ya yaani ela zikanya sababu gani ya muujiza wa rohoni, nguvu za rohoni. Yeye anasema kwamba mafuta haya yataongezeka utaenda kufanya kuuza. Maana kuna miujiza mingine ela zingine zinakuja kwa rohoni. Haleluya. Jijenge rohoni. Kuna kiwango fulani cha rohoni ukifika kiwango cha milioni 1 itakuwa kawaida kwako. Jijenge rohoni. Haleluya. Amen. Haleluya. Yes, jijenge sana rohoni. Taka nguvu za rohoni. Taka nguvu. Tafuteni kwanza ufalme mbinguni, haya mengine yote mtafanya tutaongezewa. Haleluya. Nguvu za afya tutaongezewa. Haleluya. Nguvu za mali tafanya tutaongezewa. Haleluya. Kitu ambacho nimekuja usiku ya leo ni kuambia hii nguvu ya rohoni. Haleluya. Amen. Hii nguvu ya rohoni ni nguvu kubwa sana. Kama muamini wa Kristo, ukikulia katika hii nguvu utateka. Haleluya. Utateka. Haijalishi kuna watu haijalishi. Kunena kwa lugha hiyo sawa ni ashiria nguvu. Ila kuna nguvu za rohoni. Biblia inasema kwa Yohana Mbatizaji tumeona aina kwa lugha. Hapana. Biblia inasema alikuwa naomba tu. Haleluya. Alikuwa afanya kazi yake, kusudi lake ni kubatiza. Biblia inasema kwamba tangu singe Yohana Mbatizaji hapana aliyetokea mwenye nguvu kama huyo. Haleluya. Taka zile nguvu. Mimi maombi yangu Biblia Kiingereza inasema vizuri sana. John, yani anasema kwamba tangia from the beginning John, kama anitaja mimi John. Kwa hiyo maana yake nafasi ya kipekee nilikuwa naona kama Mungu na nitakapoondoka ni kweli hapatokea ila kuna watu ambao watakaribia. Na mimi pia naomba niwepo. Amen. Haleluya. Kuna kiwango cha roho ukiwa nacho kitatikisa dunia. Amen. Haleluya. Kinatikisa dunia. Leo ukafufua mtu mama. Haleluya. Ukafufua tu mtoto wa rais ukamfufua. Haleluya. Hajafanya kazi yote, hajafungua biashara ila
rohoni, teka ufalme wa rohoni. Haleluya. Kuna baraka nyingi ambazo ziko katika rohoni. Haleluya. Jiteka, yani ni kweli sisi mimi watu wengi wanambia John sijui nini na nini asema sawa, ila sisi rohoni. Na ngaje piga sana wewe ni swala la muda tu. Swala la muda tu. Kwa tujenge rohoni. Haleluya. Ndio maana shuleni tunamsema mfano, wewe soma sana ili atukutae mtihani. Haleluya. Sisi tunapiganiwa na Baba. Yani kusoma usiku wakati ni vigumu sana kusoma usiku mimi. Ila watu wanakesha, sijivuni ila watu wanakesha ila bado tunawapita. Rohoni. Amen. Mama nani? Nadhani wote ni mama. Wewe mama nani? Na kuomba. Dada nani? Na kuomba. Teka hii nguvu. Haleluya. Vitu vingi vitakuja kwako. Hautavikosa. Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana ukawa juu ya Elia. Biblia inasema viuno vyake vikawa na nguvu akaweza kukimbia. Kwa hiyo jalishi kiwango gani ambacho kupo sasa hivi, unahitaji ile mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Haleluya. Kuna nyimbo fulani ilikuwa inakabala ya ushuhuda fulani wa Nigeria. Naomba muda wangu nadhani nitaishia hapa na tutaomba kwa ombi fulani ambalo nimeandika siku ya leo. Huyo alikuwa anafanya kazi kama mlinzi, huyo mtu mlinzi wa nyumba fulani ya ofisi. Yaani ni ofisi fulani kwa mlinzi. Kwa hiyo katokea tu kitu fulani, katokea yule mwanamke akamkasirikia yule mlinzi, akamfukuza. Kumfukuza yule mlinzi, akarudi nyumbani, yeye ni baba yeye nyumba, kwa ndo anategemewa. Uli pale basi, baba mbona mna hela kula? Sema nimefukuzwa. Familia yote ikawa na kilio. Yaani yule mwanamke anaona kama amefukuza tu mtu kawaida. Kumbe yule ndiye anategemewa na familia yake yote. Mke wake amekufa. Kwa sababu gani? Ya hela tu, sababu inampeleka nini hospitalini. Hasa nafasi ya kipekee familia yote ilikuwa na mangalia ya mfukuza. Yaani yule mwanamke amemfukuza tu huyu mtu, yeye anaona kama amefukuza tu hivyo. Kumbe ameharibu familia ya yule baba. Yule baba kitu ambacho anakuwa akafungua Biblia sema tuombe. Akaomba. Sema siku kadhaa tutakula sababu hatuna hela na pia tunaomba Mungu. Wakafunga, kaomba. Siku imetokea anatembea na mawazo. Baada ya kujaa nguvu za rohoni, kitu kikamvuta mtu rafiki yake wa mbeleni wa zamani kabisa. Akamvuta, akamkumbuka. Kwamba wewe, hivyo ni nani? Sema fulani. Mbona uko umechakaa hivyo? Sema tena wewe ulikuwa mtu mzuri. Sema hapana, nini. Akamweleza scenario zote. Sema pole sana. Nakuomba uje ofisini kwangu. Akasema sawa, nitakuja ofisini. Ofisini kaja siku inayofuata. Akaenda ofisini, akatulia. Tulia hapa kwanza kuongea kushauri yangu. Akasema wewe unafanya gani? Akasema mimi fani yangu ni useremala, ila tu ndio hivi nilikuwa tu mlinzi sababu nilikuwa sina hela ya kufanya hiyo kitu. Akasema basi sawa. Akampatia hela. Kiwango ambacho kuanzisha kampuni yake. Akaanzisha taratibu mdogo. Yaani na familia yake inakuwa inafanya kazi ya seremala. Kiuza ndio hela kula. Baada ya miaka na kwenda, sasa hivi ndio kampuni ya Nigeria ambayo inauza furniture. Small. Ndio Mungu anasema kwamba anakukuza rohoni, anzia rohoni. Haleluya. Yaani mambo tunasema kwamba umaskini pia ni roho. Haleluya. Unaweza ukawa na hela, ile ikatokea tu ugonjwa mmoja au msiba mmoja, hela zote zikaondoka. Si kwamba una hela, ila roho ya maskini inakuvuta. Kuna watu ambao walikuwa na hela kiasi kingi ila afya yao yaani kuna familia za kitajiri. Unashangaa ili shetani aongeshe familia kuwa maskini. Anaua mtu mmoja ambaye anamtegemea kama mtoto. Ndio anauma, atauma utatumia lazima mtabeleka nje hivyo hadi hela ziishe. Unashangaa hela zikiisha ndio anakufa. Si kwa sababu hana hela, ila kuna roho. Kwa sababu yake nguvu za roho ni nguvu kubwa sana. Unaweza ukawa na nguvu ya mali na isidumu. Unaweza kuwa na nguvu ya hapa na isidumu. Kuna watu wanaogana badala ya chakula. Haleluya. Sawa unakula vizuri ila mtu anakunyunyizia kitu ila kwa nguvu ya rohoni kile kitu kitakufisha. Haleluya. Mali pia kuna hela zingine za tumorete. Ni kwa unaingiza hela ila kuna zinatoka yani from nowhere. Kwa sababu gani? Ya rohoni. Kwa hiyo msingi wa rohoni msingi mkubwa sana. Ninaamini sana. Ni kwa sababu Bwana Jones hapana. Anzia hapa rohoni. Teka ufalme rohoni. Ushauteka. Baada ya miaka yako mingapi? Tutakuona sasa. Haleluya.
Haleluya. Isikuumize kwamba mbona mimi niko chini sana, mbona mimi, hapana. Kaa, endelea maombi yako usiku, saa 2 baada ya taifa habari, baada ya kula toka mekaa kimya, piga magoti, lia, Mungu sitaki kuwa hapa. Lia. Yaani lia kwa machozi, fungua Biblia. Biblia inasema kwamba umetubariki sisi. Wewe umekufa ili wewe maskini sisi tu matajiri. Mungu, mbona yale mwasielewi? Mungu naomba unisaidie. Nisaidie. Unalia. Ni kweli sasa naona mtaji. Ila piga magoti, lia, Mungu naomba unisaidie. Nisaidie. Mungu sio mdhalimu. Wala sio mwanadamu atakaye. Siku moja tu itatokea unainuliwa juu. Kama vile Esther. Esther alikuwa amefiwa na baba na mama wanaishi kwa nani? Kwa mjomba. Ile ikatokea siku moja tunamtaka malkia ambaye ni mwanamke. Esther akajitokeza. Baada ya yale maombi yakafunika. Alipofika kule hakusahau nguvu ya rohoni. Akazidi kama siku 3 kwa kuomba Israeli. Haleluya. Nguvu ya rohoni ni nguvu kubwa sana. Haleluya. Naomba tufungue kitabu hiki then tutapata kuomba. Waamuzi 15:12. Waamuzi 15:14. Haleluya. Waamuzi 15:14. Neno la Bwana anasema, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo roho wa Bwana, mtarudia hapa. Alipofika Lehi, huyu ni Samson. Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu. Haleluya. Roho ya Bwana ikamjia kwa nini? Kwa nguvu, na zile kamba zilivuka juu ya mkono wake, vikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Haleluya. Waamuzi 15:14. Hapa utapata kuomba. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba usikize huko tuna. Huu ni Samson. Haleluya. Kuna mambo fulani yamekufunga. Haleluya. Yamekufunga mkononi na miguuni. Haleluya. Umefungwa. Uchumi wako hauonekani sababu umefungwa. Haleluya. Ila kuna hiyo nguvu kubwa sana ambayo Mungu atamani Biblia inasema akaongezeka, maana ataka tukue. Haleluya. Sasa unaanza kukawa na hii nguvu jioni. Biblia inasema roho ya Bwana ikawa juu ya Samson. Biblia inasema zile kama zikavutika. Kuna yule uchumi umefungwa, hauoni sehemu ya kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya kuja ndani yako. Rohoni. Vitu vyote vinaanzia rohoni. Hata hawa matajiri nao waone walianzia rohoni. Haleluya. Kuanzia rohoni. Pengine leo nitakuombea, ila sio maombi yako ya mwisho siku ya leo. Tengeneza muda wako uzuri. Yaani usiota hadi ya kufunga. Tafuta muda wako, omba. Mwambie Mungu, naomba hizi nguvu zile ndani yangu. Nguvu ya afya, nguvu ya amani, naomba Mungu nikaongezeke. Ni kweli Mungu nakuamania, ni kweli. Ila kwa hii mimi ni mwanao Baba. Naomba unisaidie. Mungu atafungua njia. Haleluya. Namwamini Mungu. Namwamini sana. Hata kama utatobolewa macho kama vile Samson, ila mbele Biblia inasema kwamba utaua Wafilisti wengi kuliko mwanzoni. Haleluya. Kwa sababu gani? Ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni kubwa sana. Haleluya. Nguvu ya Mungu inaweza ikakuinua siku moja ukaitwa mfalme kama vile Daudi. Haleluya. Unapokaenda, kuna watu ambao walipigana vita nyingi, ila Daudi hakupigana vita yoyote. Haleluya. Ile Biblia inasema kwamba alipofika nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi, maana alikuja na nguvu za rohoni. Biblia inasema alipompiga pale, ndipo Biblia inasema kwamba watu wakamuogopa, wakaanza kumsifia yeye kuliko Sauli. Haleluya. Maana ufalme ndio kaanza kuingia ndani yake. Haleluya. Anzia rohoni. Kuna vita ambayo iko mbele yako, utaishinda na utakuwa na jina kubwa. Kwa sababu gani? Rohoni. Haleluya. Anzia rohoni. Umenifanya ibada ni kwa bure, nikakutumika chini la pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote takalo, nawe umo ndani yangu, nawe umo ndani yangu. Umenifanya ibada,
Umenifanya ibada kuabudu, ni kuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo. Fanya lolote utakalo, nawe uko ndani yetu, ndani yangu, nawe uko ndani yangu, nawe uko ndani yangu, yatina manawe uko ndani yangu. umenifanya ibada Baba, umenifanya ibada ni kuabudu. Nimeamini jina lako Yesu. Tumedumu kwenye wokovu Baba, kwenye pendo lako Baba. Yes Lord, ni kuabudu. Umenipa kutumika